Masito Makueni, Christoper, Munguti, Director wa Special Programs and Emergency Services, Makueni County. Kuyo Tuesday, matuko... Okay, yinitu nakuwa ati report kuma SEK Township Primary School kana pe Mwaki. Tuwa kwa telaita distress call. So we immediately turned dispatch team to yito ya kukitana na Mwaki na Masemba School. Mavikani manethi katika dormitory ya Aka. Girls dormitory, cubicle, imwene ya nakuwa tite Mwaki. Na Mwaki tana na Mwaki, maavosia. Luckily, we have on destruction, lakini destruction deny number kwa kikambingi. Ondo tunareport hiyo, tunarespond hiyo immediately. So, timu jito ya siopedi ya Wote. Again, kwacha, the following morning. Kwacha saa umu, na ndatika itaitana. Tuwa kwa atasi mwenge kuna the same school, kanani bedu wa mwaka. Maybe this time, maybe a Mwaki. Alafu kwa all pia. Mwaki wa, how am I going to do it? How am I going to do it? Cubicle, Bolovani. Luckily, I'm going to do it. Very fast. If you have any instruction, I'm going to do it. Immediately, we can't see this school. I have a mood. I'm a thorough investigation. In case of any fire, tukwate kwa nambenu 0715486141. Again, 0715486141. Nambesu ida ali on 24/7. And what happened? Magic logo. Alafu kwa all pia. I'm not going to be able to do it. Huh?